Usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Wewe si wa kukokotwa na mwanamke. Hebu wewe nenda kakae katika ile nyumba kwa sababu uchungu wa mwana uliwahi mzazi ile ni nyumba yenu. Mwanangu Kevin. Una nini? Mimi niko sawa mama. Sio kawaida. Umefanya mama yako anakosa furaha kila siku. Ulipo hajui. Ni mama yote lazima apate mashaka. Mdogo wangu huu zezeta. Sijui umelishwa nini? Au umelishwa maji ya chooni wewe? Baba. Ndio maana siku ile ulitusii sana. Tusiongee chochote kile kwa kakarimu. Kelele. Funga mdomo wako wewe. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.